mstari wa nne hadi mstari wa First Peter 4. Petero wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7. Kidogo utafungua tena kitabu cha Timothy 1:7. First Timothy, sio first and second, sorry. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo 1 mstari wake ni wa 7. Acha tukasoma hapo Petero wa kwanza 4:7. Atere ibirira rya maudu bothe niri kuhereirie yenda ucio ikaraga imuri na uge wa ngoro na muterigetwo nigetha muhoyage Ngai wega. Amen. Timotheo wa pili 1:7 amure Ngai nigana utuhe roho wa gutuma tuigue kuoya no makiria ni wa gutwikira hinya na wendani na uge wa ngoro. Amen. Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaliheshimu neno lako Bwana. Neno lako ni wewe mwenyewe Jehova. Ninaomba Bwana ukatunenee kwa uwazi na kwa undani. Kupitia hili neno nasi tutabarikiwa. Nafuka maroho yote yenye uzuia neno lako kusikika. Nawasha moto wa roho wa neno. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu wa Bwana anitangulie. Nianene mapenzi yako katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wacha tusomele tena hiyo First Petro 4 and verse 7. Inasema, no atrele. Lakini ibirira rya moto mothe niri kuhereirie. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Yote ushikagai kule na uwe wa ngoro. Basi jiweni na akili mkeshe katika sala. Na moteri yetu. Ehe. Ligele na kuhoya geta iwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi jiweni na akili mkeshe katika sala. Bwana ni waoshe. Amen. Nataka kuongea kuhusu self discipline. Bwana ni waoshe. Amen. Kana ohara wa kugia na oge wa ngoro. Bwana ni waoshe. Amen. Maana tumeambiwa hivi, mwisho wa mambo yote umekaribia. Lakini tukaambiwa iweni na akili mkeshe katika sala. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hizi nyakati zinahitaji mtu ambaye ako na self discipline. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kana ongea ngoro. Katika kuomba kunahitaji mtu ambaye ako na hekima katika moyo wake. Bwana ni aoshe. Amen. Ndio tukue wa Kristo kamili, wa Kristo wenye watampendeza Bwana, wa Kristo ambao watafuta wengi katika ufalme, lazima tukue na self discipline. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abia mwenzako self discipline. Self discipline. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana ni aoshe. Amen. Kayanana. Amen. Mungu hakutupatia moyo wa uoga. Si unaona nyakati za mwisho zinafika? Yes. Timotheo anarudi anasema
kiasi na nani ya osho. Amen. Lakini Mungu alitupatia moyo wa upendo na moyo wa kiasi. Yani igoro ena uhi. Mwanani ya osho. Amen. Ndeli osho yu mwene self-discipline. Self-discipline. Mwanani ya osho. Amen. Tunataka kusema nini? What is a self-discipline? It's a training oneself to be godly. Yani, ni kujifundisha wewe mwenyewe kuwa wa Mungu. Hallelujah. Amen. Kitu ya pili, self-discipline kwaya denial. Yani kujikata. Nigeza uge na uge wa akoroli. Wawe kalamia na akwalia kere. Wawe kukata nyobanyi akwale. Kendo kiambere na uginya we, wabele ilene. Mwanani ya osho. Amen. It requires denial. Lazima ukataane na vile environment iko. Na yale mambo ile kuzunguka vile yako. Hallelujah. Amen. It also requires submission. Ogena mbarale, ora fatara mbodo wenyi hagia. Mwanani ya osho. Amen. Ilo siyoke mbodo wenyi hagia. Mbodo wenyi hagia. Hallelujah. Amen. Endiogo hallelujah. Amen. Endiogo hallelujah. Amen. Hii kazi ambayo tunafanya inahitaji mtu ambaye ako na self-discipline. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tusome Nehemia 4. Fungua Nehemia 4 ndio usije vile ninakwambia. Nehemia ile mstari wa saba. Unasema hivi. Mstari wa saba. Nore. Hadi wa tisa. Nore. Lakini. Ugekita na tele. Akehegele ya Sanbalati na Tobia ona ala na Amon. Atidodu kwa hivyo atewele ushio wakushio kenye lodi kwa delu sarani kule wazo kete na uradi na abele ona ate ona ate madhanya maria madhaloku ne maiku kete kwa kuo magake magakira kakuno nane na oote mage kie lutu mage shirira kuhura na delu sarani makugere kero. No bituwe, niku hato hoya ngayi mitu. Nato kenga adu awo kura kira, aleo mbude nyaka na utuko. Na pera huni makchugu antre, inyawa adu alea maku, na pera huni makchugu antre, inyawa adu alea makuwaga. Tuwe tunafikisha tisa, basi, sisi tulimuanga duwa Mungu. Atukwe tunapita hako. Ndiye tisa. Mpaka nani. No bituwe, Nurudia mustari wa tisa. Nao hiduwe liku hawa ya kuhoja za yuto. Na kukiga adu hawa kura kira haleo. Mude ya hana ufuku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu mmoja alikuwa naitwa Nehemia. Na alikuwa na ule moyo wa kiasi. Ama alikuwa na self-discipline. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matuto inasema. Ikawa. Lakini ikawa. Sanbalati na Tobia na Waarabu na Wamoni na Washidadi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu unaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanani ya osho. Amen. Tobia, Sanbalati, Waarabu, Waamoni, Washidadi walikuwa nchi tano. Ama walikuwa vijiji tano. Waliposikia kwamba Nehemia anaendeleza kazi yake ya kujenga ukuta. Haleluya. Amen. Waliposikia hivyo wakaghadhibika sana. Mwanani ya osho. Amen. Kinosho mwanani ya makiraka. Makiraka. What?
Mungu wetu usiku kwa sababu tulimuomba kwa Mungu wetu tena tukaleta walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Bwana ni awasifu. Amen. Ndio kwa haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hawa vijiji watano walikuwa wamekuja ili wapigane na Nehemia na wale watu walikuwa wanajenga ukuta. Bwana asifiwe. Amen. Na mioyo yao ilikuwa wachafue ile kazi wale watu walikuwa wanafanya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wadani ya Yesu. Amen. Gaya nene. Amen. Watu watikuwa
Amen. Kwa jina la Yesu mimi na nyote kwa mbio ya kiti yako.
na nini? Na baadaye ningesema lakini akakataa kumwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Bwana asifiwe. Yusufu akakataa, hata kama huyu ni mke wa Potifaro anataka kulala na yeye, yeye akakataa kwa sababu ndani yake alikuwa self disciplined. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Because self discipline is ability to control yourself. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nguvu ya kuweza kujicontrol. Hata kama umezungukwa na environment yenye watu wanafanya dhambi bila kuogopa. Hallelujah. Amen. Unajua kuna watu wanafanyanga dhambi bila kuogopa. Na hawaogopi kama Mungu anawaona. Hata kama roho wa Mungu anaweza kosa kukuona, Mungu mwenyewe anaweza kukuona. Haleluya. Hata sasa unaenda kufanya dhambi anakuona. Lakini kwa sababu Yusufu ndani yake alikuwa na moyo wa kiasi, ama alikuwa na moyo wa hekima, alisema ya kwamba haitawezekana mimi kulitenda hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wala ni awasho. Amen. Amen.
yule hajui iko wapi. Hallelujah. Amen. Yule mwanamke hakumwacha. Akazidi siku moja kada akampa mata. Akamwambia lala na mimi. Lakini Yusufu was able to control himself. Aliacha koti. Akaenda naye. Bwana ni awasifu. Amen. Amen. Amokera ogi. Amen. Amokera
ndani ya uwezo. Amen. Tuko salama. Yes. Tuko salama. Yes. When you are leader. When you are leader. Wakati na Mungu amekuchagua kuwa kiongozi. In leadership kuna hitajika self discipline. Ukikosa hiyo hautaweza kufanya ile kazi Mungu amekuitia. Ndani ya uwezo. Amen. Nataka tuone benefit of self discipline. Inakusaidia na nini? Yeah? You became a man or a woman of your words. You do what you say. Ndani ya uwezo. Amen. Ule tunakana, okay, mshe ungetia kule. Ni kwa. Hauna roho ya kubadilika badilika. Akijana ulisema hivi alafu leo uko hivi, hapana. If you are self disciplined, you start with your own words. You become a man or a woman of his own words. Hivyo unasema unafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya pili, ability to overcome habit that are not benefit for you. Kitu yoyote ambayo haikuletei msaada, uko na uwezo wa kusema no. Wale ni Yesu. Amen. Yoge ndio bwana razi. Yes. Yeye desha da tokora ni tokora bingo. Na ni tokora ni bonda. Na kya toka futi tega mauti make mara make tokera na ni hata ni wale te. Wale ni akumi. Amen. Benefit of self discipline. Yale baba agarama ya na kimu. Kimu mwe kigeu gategea kula tere vesma. Au da mau kama vinta vesma vesma. Ah ni mara na mtu ya mimi na Mungu. Wewe kuna tumakala wako. Kwa sababu huyu wa kwanza alisema uko smart. Huyu angeniwa kama ni smart smart. Na hali kwa kitu kama ndio yamtrele hapo. Wewe mimi na Mungu. Amesema yale mambo ambayo yanastahili ndio amesema. Bwana ni Yesu. Amen. Gai ya nene. Amen. Bila ya kuwa wako. Ondolewe naone. Nino, Bwana ni Yesu. Amen. Yusufu hakuwa wamba yule mama. Ati kwa sababu ni wa mfalme. Afanye dhambi na yeye, alimwambia no, haitawezekana. Amen. Bwana ni Yesu. Amen. Gai ya nene. Amen. Ondolewe yule mtu anakuambia ufanye dhambi ya kupatie kazi kwa kampuni, mwambie no, haitawezekana. Amen. God will not understand you. Atakuona mwenye dhambi. Amen. Amen. Mwenendo. Na katika lekarele ya nabii kweli. Yes. Ongera ngeni tuluni. Mana ni akumu. Amen. Ukianza jambo unakamilisha. Mtu mwenye benefit of self-discipline. Ukianza jambo unakamilisha. Hautaliachia katikati ya mihoneke. Leo nani atigire uwa ukani dana daikiri. Kana uko ni familini ya unaenda unawabia kitu na hautafanya. Hapana, mtu mwenye ako na moyo wa kiasi na hekima. Anasemaga yale maneno. Anajua hayo diyo atafanya. Kwa nani ya kuna? Kwa uga. Hata watu wenu wanajua. Araugile miyengo ikona. Araugile miyengo wakila mabe. Tosha. No, I don't know. I'm not sure that he did. No, I'm not sure that he did. No, I'm not he or she is not self. Yani hana ile hekima ya moyo. Hana ile moyo wa kiasi. Angola maudu wa kibuka. Kajole niyo sumuri ya neti. Angola wa kibuka. Kombo denu agile kwa nivose etia. Mwadani ya rosho. Amen. Yule mtu anaendelea
kubadilishana na wakati. Attempt to enjoy, yani unajua kuna watu huwa wanadenai with one side. Hata kukikuja kitu ya kumfanya afurahi, afurahi, ewe Karoli hebu tuku. Maneno ya Yesu. But the yule mtu self discipline anadanishaga na wakati. Hapo ndio nagaduma ke. Sasa sasa watu wanaambiwa tuseme kuko na harusi. Ukero uingie mdo wako. Loko mwinia, ana msiendo kemo inavia okali gore mwiate. Hata halikio ndo sherehe unatiwa hapo. Oga tonde sana sana kumulira nje. Ogo tindo kinene no kira gisi ni bia sigana. Mungu tunami kadili hete nyumba. Hiyo haikuwa wakati wa kulipa nyumba, ilikuwa wakati wa kukura. Yes. Haleluya. Si tunakuwa hivyo. Yaani hatuendesha nyangi na wakati. Wakati ule tumeambiwa tu enjoy. Tuseme umepelekwa mahali kwa hoteli, si unanua vizuri. Ndio bila kula kunenga na leo si mtona nione ni pia singa na kadi ile kama dafu ikanalia pete. Baada ya badilisha na wakati, unaona sawa sawa. Hiyo ingine ya kulipa nyumba itakuja. Na sasa nilijifungua. Yes. Ndio yule mama yule mgigwa, hena kana kuleta kale nyumba. Hawa nikana mimi kuisudia. Afya mtu edanisha na wakati. Yes. Kuna understand that moment. Kama umepelekwa mahali ukafurahi, tewe tu hauli, kuti kwa hauli. Kwa sababu si ukitoka 10 unakuja 20.
hiyo dhati. Si unaenda wana hawa. Yes. Ukienda wana hawa unakuta uko mbili. Ukitoka mbili unakuta uko tatu. Ukitoka kwa tatu unakuta unaenda 5 hours. Amen. Amen. Kwa hiyo tayari kiyo ya kuge kwe. Amen. Inakusaidia to be able to take care of your action. Kila kitu ambacho utafanya uwaga na mayo wa kujirudia. Ni udeko uwe. Uwe theater. Nikifanya hivyo utaendaje. You'll be able to take care of your action. Unajiangalia tu. Dio usikose kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You take care of your mouth. Unasema woi. Nikiongea hivyo. Si nitakuwa za roho za watu. Si watu wataniona mimi vile si uko. Wakati uko self-discipline, you will be able to take care of your action. Hata wanahali hawani na watu, unaangalia matendo yako, unajiangalia, unaangalia vile unaongea. Kwa sababu vile unaongea kule nje, siku moja utasahau uongee hapa, na ukusahau tunakusikia. Mwanani ya washi, ushoke ugekai, itija tu kanikani ya. Nani unetu wake igwa lewa ika, mwanani ya washi. It helps us to bless others. Wakati wamekutenda wema. Ability to know how to pray and what prayer. Hedene mudu wa nao gewa angoro. Akora go ayole toni lo hobo reka nidi. Onelilabe barangu etao hule ayu wa ramare kenge. Mwadami ya washu. Amen. Kando na kendo getao self-discipline. Na hao taoba yale maopi mabaya tuyao. Utawashana nao. Na Mungu anakuonyesha hata wakati umeingia katika kuomba. Holy Spirit anakushukia, anakuonyesha vile utaomba kwa sababu you are self discipline. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu ndio alinikutia jana asubuhi nikiamka. Nikaambia Bwana ni asante, nifundishe vile unataka kuambia watu wako. Nilipokuwa ninafanya Bible study ya hiyo neno, niliona, lakini hiyo sitasema leo. Hata wakati ule watu watakosa discipline kwa kanisa, Yesu mwenyewe huondoka. Mwanani ya washo. Hata magiaga mitu go, yani wakue, they are not self-disciplined. Yesu mwenyewe huondoka. Todo, God is God of order. Na Mungu anakaa mahali pale, pako na order. Na ndio unaonaga lazima sisi kama viongozi tushikilie usiwe na mambo ya kuondoa order za kanisa. Haleluya. Ndio Mungu anaposhuka katika uongozi anaona zile order tumeweka. Bwana ni washu. Kwa hivyo lazima tujilinde sisi na tulinde kanisa la Bwana. Ndio tusikose self discipline. Nao kanisa la Bwana liharibike. Bwana ni washu. Amen. Gaya nene. Amen. Gaya nosu. Amen. Si utabadisha vile waka unawege. Yes. Hey. Because today you will receive self-discipline. Dio uwage unajipima. Nikisema hivi utaidache. Kwa sababu Timothy akaambiwa na Paulo. Ati Mungu ametupatia moyo wa. Ametupatia upendano. Na moyo wa kiasi. Haleluya. Amen. Wacha watu wakati unawaongelesha wapende kusikia maongeo yako. Lakini watu wasiseme eh ni ndio tigire tena ni yeye. Waacha kwa rangi na kwa kura ni kio ndugu. Wewe tu ago kuru. Wala ni alosho. Amen. If you have self discipline, tutaweza kuongea na watu wote vizuri. Na hakuna watu watakao wametuogopa. Yes. Haleluya. Amen. Tutaweza kukaa na watu vizuri. Wametoka nje ya mambo. Utakuwa tu uko sawa. Utakuwa kama Nehemia. Hakushindania na wao. Aliita Mungu na akaweka walinzi, akaendelesha kazi. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako. Amwambie Bwana siku ya leo. Gai umode. Na hoya uhe ujiwa ago. Hidile dila alia. Na nidile hoya. Na nidile kama udo. Da hoya. Bwana ni washi. Amen. Bwana useme.